Najua unaweza usinielewe. Ukanichukulia mtu fulani mwenye dharau hivi, ila da, nimefika mwisho. Nimefika mwisho wa kuendelea kuwa na moyo wa mshumaa ni wa wake wengine na huku naisha. Nimefika mwisho wa kuwa muoga wa kufanya maamuzi eti kisa fulani ataumia. Unawaza hisia zake na unasahau kinachokugharimu. Nimefika mwisho wa kusema kesho, kesho, kesho. Tena napendaga kusema, Jumatatu nitaanza upya. Siku ya Jumatatu sio ya kuanza upya, bali ni ya muendelezo. Nimefika mwisho wa kuziishi ndoto za watu, yani nakuwa kama daraja hivi. Ihali zangu zimeganda mithili ya barafu iliyosalia kwenye mlima Kilimanjaro. Nimefika mwisho wa kuishi kwenye njozi ambazo kila nikisubiri zitokee hazijawahi hata kunionjesha utamu wake. Maana nikishtuka hali inarudi vile vile. Nimefika mwisho wa kuomba msamaha na kuwafurahisha watu na hali sijawahi kupongezwa hata kwa neno moja la faraja. Nimefika mwisho wa kutamani kuwa fulani, kudharau ujuzi na vipawa vyangu bila kujua nilichopewa ni zaidi ya ninayemtamani. Naanza upya sasa. Naishi nitakavyo, natembea kwenye njia yangu. Hii ni dunia yangu. Yoyote atakayetaka kuingia basi hana budi kuendana na nitakavyo. Nimefika mwisho.